siku hizi life yangu yote itakuwa kwa kazi sababu nataka watu waomoke. Acha niwaambie kitu moja. Mimi nakuja hapa vizuri na explain kila kitu, naambia mtu tafadhali ndugu zangu, unaenda pale na kuambia unabeba passport. Watu wangu, tabu nipe passport yako ile ya kawaida. Nionyesha watu ile passport inaongelelea. Yangu iko bali kuliko yako iko pale tu. Nataka kuonyesha watu ile passport tunaongelelea. Kwa sababu watu nikiwaambia waende na passport, acha ni ile hiyo yangu iko karibu, acha niwaambie. Acha nionyesha ile passport watu wanaenda nayo. Unaendaje kutafuta kazi na passport kama hii? Labda hujui, lakini unafaa kuwa ukijua. Watu wangu, naambia mtu aende kazi, naambia mtu aende embassy, naambia mtu vizuri sana aende kwa agent, aende na passport. Wanabeba passport kama hii. Sasa passport kama hii unabeba upate nayo wapi kazi? Nimeambiwa niwaambie hivyo na agent. Watu wengi wanabeba passport kama hii. Tunasema passport, wacha nionyeshe passport. Labda kuna mtu hajui ile passport tunaongelelea, lakini si kama hii. Hata ukiwaambia traveling passport, they need to see it. Kwanza hii ni ile mzee, lakini hii ni passport tu. Hatuongei kuhusu hii passport, tunaongea kuhusu hii passport. Hii ndio passport ya, this is a traveling document. You must have this one. Si haka, sasa haka ni ka passport. Haka ni kanini? Unaenda kwa agent na ka passport kama haka. Watu kama 100 mnaenda na ka passport kama haka. Nikisema passport nasema hii tafadhali ndugu zangu. Nikikwambia passport, uende na passport kama hii. Traveling passport. Traveling passport. Start with the traveling passport. Okay. Hi guys. The main subject is traveling passport. This one, not this one. This is your personal passport. Also, this is your personal passport, but traveling passport. Are we together? Akimuna niagusha wa Kenya. Unaenda na ka passport haka. Kanini? Kitu ingine nataka kuwaambia. Na hili kitu very serious. And people from Gulf, watu wenye mko Gulf, lazima niwaambie hivi. Watu wengi wenye wako Gulf ndio wanalipia watu wao wenye wako Kenya kazi. Alafu mkituma pesa ili waende wakarejeste ama wafanye nini, wacha niwaambie venye kunaenda. Kwa sababu niko na kesi kama hizo, and that is hiyo kitu mimi hatutakubaliana na nyinyi. Hiyo hatukubaliana na wewe watu wangu, kwa sababu hiyo ni kukosea wale wengine nini. Wacha kunipigia simu, unajua unaona niko live, alafu unanipigia simu ya nini? Na unapiga na messenger. Kuna kitu nataka tuongelelee. Mtu mwenye uko Gulf, unajua unalipia mtu wenu, unataka kulipia mtu wenu, sister yako ama brother yako akuje majuu. Wacha niwaambie, kuna watu wako na hii tabia. Na hii ni kesi nimeletoa kwa leo, nikaisukuma kwa agent kuangalia kwa nini kwa files. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu anadanganya brother yake, mtu anadanganya brother yake, mtu anadanganya sister yake. I don't know what to do with this. Mtu anapigia simu mara mingi na unajua unaona niko live, mbona unapiga simu? Unaona niko live kwa sababu unapiga na messenger. Wacha kupiga simu, nimalizane na Wakenya, tumalize kuongea. So mtu anatumia pesa aende akafanya registration. Ukitumia pesa unaenda kukula pesa, unaenda kukunywa pesa ya brother yako kwa sababu ako majuu. Alafu unakuja kudanganyana eti agent, ulienda kwa agent, hakuna, hujaipigiwa simu. Wacha nikwambie mtu wangu, hii kazi yenye tunafanya hatufanyi kazi ya ujinga. Tunafanya kazi ya kukusaidia wewe mwenye uko Kenya. Lakini wewe unajifanya mjaja ukidhani hakuna record. Alafu unaenda kudanganya brother yako na sister yako na watu wenu huko, kwa sababu ni kesi tofauti. Mnaenda kudanganya watu wenye wako huko majuu eti mlienda mkaregister na mkiitishwa receipt, hakuna receipt mko nayo. Na hatuwezi kuwa tukitafuta watu wengine kukiwa na watu wengine pending. Kesho kuna watu wenye wanakuja huku Qatar. Sasa wewe unaenda kudanganya brother yako, mwingine akadanganya watu kadhaa. Wamedanganyana. Mtu alitumia pesa ya registration, hakuna kitu alienda kuregister. Naweza wataja majina lakini sitaki kuwataja. Nyinyi wenye mko Kenya, mko na tabia baya sana.
Sasa watu wenye wako huku gaf wananitumia, wananiambia Jao, nilitumana date 9, nilitumana date 11, nilitumana date 10. Walienda wakafanya interview. Wakafanya interview na wakaregister na 5k. Nikimwambia nitumie namba ya brother yako ama sister yako mwenye alienda huko ili tuangalie kwa files, hakuna kitu kama hiyo. Akipigiwa simu na agent anaulizwa iko wapi receipt, hakuna kitu kama hiyo. Anajaribu kujitetea na story nyingine kwa sababu alikula pesa ya brother yake, alikula pesa ya sister yake, alikula pesa ya mtu wao kwa sababu ako huku gaf. Stop taking advantage. Nyinyi hata ni wabaya kuliko ma agent. Unajaribu kusaidiwa na mtu wenu mwenye ako huku majuu, lakini ukiwa Kenya unadhani ni mjinga kwa sababu anakutumia pesa. Unadhani hakuna record ili uende ukaharibia agent jina. There is record, my friend. Kuna record. Wachani kufanya hivyo kazi. Hatuwezi fanya kazi kama hiyo. Hatuwezi fanya hivyo. Hamwezi umiza watu wenu. Sasa brother yako anajitolea kukusaidia, lakini wewe unaenda kufanya ujinga na huko. Unakula pesa. Unaenda kukula pesa. Kuna hata msichana mwingine bado wako Kenya. Ulitumua pesa na mtu wenu wakiwa huko majuu. Ulienda kukunywa pesa, kwanza ulikuwa mlevi. Ukipigiwa simu na agent. Alafu unaenda kudanganyana ati ulikuja ukaregister. Hakuna kitu kama hiyo, hauko kwa record. Mnakuja kuharibu watu wenye wako huko majuu. Na hawa watu tunachat na wao. Tumeongea na wao vizuri. Nyinyi mnaenda kuharibia watu, mnakula pesa ya watu wenu huko majuu. Mtu anajitolea kukusaidia, alafu wewe unaenda kufanya nini? Unaenda kukula pesa. Kuna hawa watu wengine, mtu alienda akaregister, alafu kuregister akaambiwa visa inatoka, akalipa pesa tuseme half. Alafu visa ikitoka anakuja kusema mimi sina hiyo pesa nyingine, nirudishie pesa. Enda kwa Google, enda uangalie hapa, ulize mtu mwingine how much is to cancel that visa. Visa imetolewa alafu unataka ikanseliwe, nani ataenda hiyo gharama? To cancel a visa ni pesa inatumika. Kwa sababu ulienda kutoa pesa kidogo, ulikuwa unadhani ni jokes, ati unadhani unaenda kucheza na agent ili umpime akili. Huyo si agent wa kupima akili. Huyo ni agent mwenye anajua Kenya anafanya na Kenya anataka kufanyia wa Kenya. Na mimi siwezi kuja hapa kwa social media nianze kuongelea agent ama kuadvertise agent mwenye ni mtu hajui Kenya anafanya. Wewe unaenda kumjaribu, ukidhani hutajaribu au unataka kuendea pesa yako. Pesa yako ni visa yako mpaka umetolewa unapatiwa visa. Unaonyesha hii ndio visa yako. A very genuine visa. Lakini wewe unataka kurudishiwe pesa. Nani ataenda kucancel hiyo visa? Kucancel visa ni pesa, si ati kwa sababu si kikaratasi tu hivyo kinatokaga na huko. You need to go and cancel that document. Na hiyo ni hasara kwa agent. Alafu pesa wewe unasema unataka kuendea. Sasa hiyo ni kazi ya aina gani? Kama unajua huna pesa, wacha kushinda ukienda kusumbua agent. Kama unajua huna pesa na hutaki kukuja, wacha kukula pesa ya brother yako. Don't take that advantage ya kukula pesa ya brother yako mwenye yako majuu, sister yako mwenye yako majuu. Kama hutaki job, wachana nayo. Kama unataka job, kuwa umejipanga. Ukiregister hata kama ni 1500 hiyo unaregister nayo, ukienda kuregister, make sure you have money for commission. Sababu visa inatoka haraka. Make sure uko na hiyo pesa. Lakini si ukilipa ati sijui 20,000 unaenda kuitisha pesa yako. Na visa already imetoka. Hiyo visa inafaa ikanseliwe. Nani ataenda hiyo gharama? Kama unajua huna pesa watu wangu, wacha kuenda kushinda ukienda kusumbua agent. Kaa nyumbani. Kuna job safari zinakuja sawa. Kama wacha niwaambie kitu kingine, watu wananiambia ni zip. Siwezi zip. Kwani unaona nini? Wacha niwaambie kitu kingine. Ama ni zip gani naambiwa ni zip? Haifunguki. Huyo ni mtu wako na tabia baya. Mwale wao agoi. Tabia baya. Kama hutaki hiyo kazi, kaa nayo. Wachana nayo. Wacha kukula pesa ya watu wenu. You cannot take advantage of your brother in the name of Jawakatal. You cannot take your sister's money in the name of Jawakatal. If you are not willing to come to GAF, stop telling your brother, your sister who is willing to support you, to send you money so that you can go enjoy that money. Alafu watu wa familia ndio wanakujaga kusema, huyu atakaki kutusaidia, alienda huko akaanza kuliga. Lakini ukiwapia ukuje na hiyo opportunity, utaki, wewe unataka ukae hapo tu, wewe unatumia 1,000, wewe unatumia 2,000. Wewe kazi yako ni kununua monyodoro. Unanunua mzinga. Kwani unadhani pesa ya mzinga inatokaga wapi, inaokotwa? Wewe kazi yako ni kukaa tu hapo unakula pesa ya mwingine.
Wacheni hiyo tabia. Kama unajua uko na brother yako ako huku na sister yako ako huku, ako willing to support you, wacha kuteka advantage ya kukula pesa yake. Na watu mwenye mmekuja saa hii, nikimwambia muende na passport, msiende na haka ka passport. Watu wengi wanaenda na ka passport kama haka. Enda na traveling passport kama hii. Na si ni ya kitambo, kuna ile mpya. Mwenye hana ataenda kuchukua kama hata pewa kama hiyo, atapewa ingine. This is the transport we are talking about. Traveling passport. It is not this one. Hii ni ya kupatia ka girlfriend kako kakikuja kuona. Eh? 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 Ati Gladys Wada tu unasema aje? Jao agency mwenye anasema ameapply visa za Nyogo, utasema aje kuhusu yeye? Nililipa sekta. Huyo kunategemea ni agent mgani. Kama ni agent wangu niambie. Lakini kama si agent mwenye naongelea, hiyo story nyingine mimi sitaki kujua. Kuna maagent hao hiyo nimeshinda nikipayuka hapa nikiongea, watu wanaonana ngatu kama ni kuropokwa na ropokwa kuhusu maagent watakudanganya wakudanganye, lakini mnaonaga kama mimi najua nakuaga wazimu. Mimi sikuagi wazimu, mimi najua Kenya wanafanya. Na nikawaambia, remember me telling you this month ya December watu watatekiwa advantage sana na pesa itakuliwa, kwa sababu ni mwezi wa Christmas na mwezi wa watu wengine kucelebrate na kuruka mwaka. Kwa hivyo kama kuna agent amekula pesa yako, kama ni agent mwenye wangu, wewe kuja kwa inbox yangu nitakufuatia, lakini najua kuna kitu kama hiyo. Lakini kama ni agent mwingine, hata wewe unaweza kuja kwa inbox yangu, tunaweza kusaidia venye utarudishiwa pesa yako, kwa sababu kuna agent wako na hiyo tabia. Sasa hiyo kitu kingine nilikuwa nataka kusema, ukienda kuapply job mtu wangu, tafadhali ndugu zanguni, hata kama umeregister 1000 yako 5 huaga inarudishwa ukimaliza inakatagwa pale. Kwa nini? Kwa ile pesa nyingine amount ya kama ni 130 utalipa 125. That is 5k ni ya kuonyeshana you are willing ile na unataka kazi. Lakini huwezi enda kuregister na 5k eti ni kama kujaribu, alafu uende utoe 20000, alafu visa ikitoka unasema hakuna kitu kama hiyo. Hebu angalia kucancel visa ni pesa ngapi. Hiyo kazi hatuwezi fanya hivyo. Oh my. Oh ka feeling. Sina hiyo bad. Hatuwezi fanya kazi kama hivyo watu wangu. Haya, kuna wasichana wanataka kazi na hawana pesa. Kuna wasichana wanataka kazi na hawana pesa, kwa sababu tunajua venye economy ilikuwa Kenya. Kuna kazi inatokea ya house manager. Kama unajisikia kukuja kazi ya house manager, hiyo hakuna kulipa commission. Hiyo unaenda tu unafanya medical. If you are willing to do that work, hiyo job iko kama wewe msichana. Ni ya huku Qatar tu, sisi yogei kuhusu country nyingine na yogea kuhusu Qatar. Kama kuna haja na hiyo kazi iko, lakini haijatoka, ni mimi nitakwambia. Ikitoka nitakuja live nikwambie. Kama wewe ni msichana unataka hiyo kazi ya house manager, wewe nitakwambia mahali nitakutuma. Na ni huku Qatar, si country nyingine, ni huku Qatar. Kama wewe unajua si watu wote wako na pesa. Kama unataka hiyo ya free iko huku Qatar, ya house managers wako iko. Ikitokea bora mimi nisikwambie. Ukikuja usikia kuomoka, utaomoka tu. Mimi niliwaambia bora ufike. Lakini watu wangu tuache kukula pesa ya watu. Hata imagine mimi hiyo haso yote inaenda huku. Wewe mtu mwenye kwa Kenya ni wewe naambia. Imagine ile haso naenda huku hii yote, alafu kule pesa yangu nikikutumia pesa uende ulipe agent. Alafu wewe mtu mwenye uko gaf, make sure mwenye unatumia pesa hata kama ni brother yako. You cannot trust even your brother nowadays with money. Hata kama ni brother yako, make sure hata kama jua venye hiyo pesa, kama unajua brother yako atakula pesa, tumia mama yenu muende na yeye akalipe. Unajua kuna wanaume wengine hata ukiona ni mtu ako na miaka 35, labda apeleke mpaka na baba yao ili kwa sababu the moment anashika hiyo pesa kidogo hiyo 1500, anaona tu acha nikakunywe bili ili niende nikiwa huko soba, ili niweze kupita interview. Interview gani inaenda kupita ukiwa soba? Kama unataka job, kuwa tu genuinely. Wewe personally, if you are not genuinely, hata agent atana hiki kimutu hakiko genuine. Na ndivyo maana unaonaga watu wengine wanatekiwa advantage na wale watu wanaona, kwa sababu those people are very wise. They know how to read even your psychology, mental ability to harass you. So my dear girlfriends and my dear boyfriends and my dear Kenyans, ukitaka kazi, wacha kutumua pesa na brother yako na sister yako unakula, alafu unakuja kusema ati tulifanya interview, sasa tunagojea. Alafu bibi nikikuja kutangaza job nyingine,
wenye waliendaka kama hiyo date 9 ama date 10 ama date 11 wananiuliza unatafuta watu wengine na hawa watu wengine bado hawajaenda. Hapana. Na niliwaambia msigoje ati mimi nitide nikipost ati watu wamekuja ati naenda airport kupigwa na wao picha ni post. If you believe, you believe. If you don't believe me, I know what I'm talking about. Yeah? My friend, tuacha kukua hivyo. Unajaribu kusaidiwa na brother yako alafu wewe unakula pesa. 1500 ni pesa kidogo sana. Na watu kama hao ndio unaona wanatumiaga na serikali vibaya. Mtu anakuja hapa anakupatia 500 ati kwa sababu ni ya campaign anakupea 500, anaku brainwash. Lakini wewe hufikiri kuhusu hii 500. 500 utakuwa ukikula 500. Sasa ukikula hiyo 1500 na hii Christmas iishe, na hiyo Christmas nyingine utakula wapi? Kwa sababu brother yako atajua ama sister yako atajua huyu jamaa alikula pesa yangu. I have to talk because I feel bad to see when I see somebody is trying to support you and you are falling him down. Let me take a bite of tea. Is it a bite or a bite? Bit. It's very bad, my friend. Mimi tunajitolea kuliko serikali ili watu wasaidike. Sisi tunajitolea young generation watoke Kenya wakuja majuu mtu waomoke. Kwa sababu mkigojea serikali ya Kenya iwaomoe mtakufa maskini. Ukigojea serikali ati mnagojea ati kukuja president mwingine huyo ndiye atawasaidia, you will die maskin. You will die poorest. If you keep on kutegemea serikali, usiwahi tegemea serikali yetu ya Kenya. Na mimi siopagi nikisema hivyo. Utakufa maskini ndugu yangu. Usipojitegemea wewe mwenyewe na utegemea na uamini kuna Mungu mbinguni, usitegemee serikali kusaidie. Na kama unangojea serikali iomoke, uko chini sana mtu wangu. Uko chini sana. Kama tungeomoka wakati wa Moi. Sasa hii hakuna wale watu walikuwaga huko kwa Moi, hiyo serikali kutoka kitabo. Hata wenye walipigania nini inchi. Hiyo ilikuwa 1960 what? Wenye walikuwa napigania Kenya ili tusikue tuna colonization, ili tupate nini. Walijitajirisha wao wenyewe, mashamba yote makubwa ni yao. Vitu zote kubwa ni yao. Walikuwa wanapigania Kenya yote, lakini wao ndio walibenefit sana kuliko wale wengine. Hapo hakuna ugwana na hakuna umoja. Kama ungekuwa unajua unapigania wa Kenya wote, ungekuwa unajua hakuna Mkenya analala njaa, hakuna Mkenya analala nje, hakuna Mkenya anateseka, hakuna mtoto huyo mkifanya kampeni hamungekuwa mnatumia jina mtoto wa maskini, hakuna mtoto haendi shule kwa sababu hana mask, hakuna mtoto afanyi hivi kwa sababu ni mtoto my friend. Lakini ukigojea serikali mtu wangu, ati sasa wacha tuchange president, mtaona ni kama venye tu Arsenal inasemaga next season mtaona tukichukua kikombe. Next season nyinyi gojeni mtaona. Wamegoja season zote, hakuna kitu wanachukuaga. Sigiri Arsenal but Arsenal can be a very good example relating with our government. Lakini gojeni season. Unajua tulileta coach mpya, unajua tulinunua nani? Gojeni muone. Akina kwambia si unaona tuliuza nani tukaleta nani? Gojeni muone hiyo season nyingine ni yetu. Sasa hii wako number 15. Sasa sisi hata hatuko number 15. Hata hatuko number 15 Kenya. Sisi tuko number 0, negative. Tumerudi mpaka negative. Usigoje Kenya yetu, usigoje serikali ili uomoke. Usigoje. Mimi naongea hivyo nikijua gatu ati serikali iko na ati na mtu wa kabila letu. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sijaienda kwa president kumwambia ni aje, tunaongea lugha moja, ni chote zangu. Bro, mtaumia. Haso peke yako. Brother yako akijaribu kukusupport na huku, that he is the only one who can support you better than the government. Your sister can support you better than the government. Serikali wakikuja kukusaidia, lazima apigwe na wewe picha. Aseme huyu mtoto wa maskini tulimkuta mahali fulani, lakini mimi kama MP wa huku nimesema ya kwamba nimekuja kutoa huyu mtu na tutafanya kampeni kidogo tumjengee kanyumba kwa sababu anataka kufanya na wewe campaign. Lakini brother yako hatafanya na wewe campaign, lakini unamuagusha. Sister yako hatafanya na wewe campaign, lakini unamuagusha. Ukitumiwa pesa uende mpaka unapewa mpaka fare. Mwanaume anatumiwa fare ili aende akajisaidie. Anakula fare,
anakula hiyo pesa ilikuwa ya kwenda kumsaidia, anakaa tu hivyo. Watu wangu, tunataka tuamoke. Sisi tumeitwa maskini, watoto wa maskini sana. Youths, tunaambiagwa kuna pesa fulani ya youths, iko wapi? Msaiona wapi? Hata kama ni youths inaendaga tu kwa wenye matajiri. Mtoto venye tunazoea kuitwa mtoto wa maskini, hata hajuagi vitu kama hizo ziko wapi. I'm very sure kuna mtu ako Kenya na hajui what is wifi. I'm very sure kuna mtu ako Kenya na hajui kuna kitu kama inaitwa Netflix. Kuna vitu mingi sana watu wa Kenya hawajui, but they need to know. Hizi tunakaaga tu kama masquatter. Lakini tukijaribu kutoa huo usquatter ndani yako ukusaidike, wewe unadhani unajua sana. Haujui mtu wangu. Ukitumua fare, wacha kukula fare. Eda na fare yako kwa agent, mwambie nataka hivi na hivi. Imagine brother yako akuje huku, alete watu wenu watatu. Alafu wao watu watatu wakuje walete watu wengine wana huko kwa familia yao watatu. Alafu hao watu watatu walete watu wengine watatu. Tunaenda tukiachiana hivyo. Hao wengine watatu tutajikuta kila mtu akona kaproti yake. Kila mtu amejenga kanyumba yake. Kila mtu akona kazi yake, hata kama ni ya kuweka tanki. Unajua kuna watu wana huko Kapsabet, tuseme hata si huko. Tuseme mahali na huko watu wanadhanija ni remote. Eda ununue tanki kubwa ukikuja huku. Anza kuuzia watu maji. Hutaikosa pesa yako. That is a business. That is the business idea you can do. Ukikuja huku, pesa huku itakusaidia. Lakini kama unatupua pesa unaenda kukula mwanaume, unakula fare na hiyo pesa nyingine unapewa, unaenda kuregister nayo na ukitisha mpaka receipt hauna. That is stupidity of a high class. Mnatakaga nini watu wangu? Mnatakaga nini? Msidhani huku pesa tunaokota. My dear friend, huku pesa hatuokotagi. Huku pesa hiokotagwi. Unaifanyia kazi na unaipagia. Sisi, by the way, wacha niwaambie watu wangu. If we don't think about ourselves, we young generation, if we ourselves don't think about ourselves, forget even our parents. Now it is the time we think about ourselves. Ebuka hivi dakika 5 tu ufikirie maisha yako tu. Dakika 5 tu ufuge macho tu mahali huko ufikirie about my life. Don't think about our family life. Think about your own life. Hutaikula pesa huyo mtu anajaribu kukusaidia ukuja na wewe ujisaidie, usaidie watu wengine, usaidie wengine na wengine na wengine. Nyinyi mnaonaga tu eti starehe ni kwenda pale base, unakula mogoka, unakunywa matei zako, unafuta kishagara, alafu unasikiza zile nyimbo za reggaeton, but you don't have a future, you don't have a life. Hawa wenye wanawaibia hizo nyimbo, they are earning. Lakini wewe unataka tu kuvuta tu kidukuru. Kisemaga, unajua Buddha. Mimi niko na brother Maju. Niko na sister Kayanke yetu hapo kalia daga Majujo. Lakini hujui Maju what is going through. It is going through hell. Unasemaga, unajua auntie na nilisikia wakiongea na Mukuru hapo. Unajua nakuanga Maju. Nilisikia atatumia madhe Christmas. Kwa hivyo siku yetu bado naona kutakuwa na krisi. Lakini huyo auntie wako ni kujitolea juu. Auntie ni kujitolea. Wanaume tuweje kutegemea ati. Wewe ni mwanaume. Imagine wewe ni mwanaume na hauna kitu. Not everybody, even the whole society is inakutegemea wewe. The whole society. Hata watu wa kijiji wanategemeaga wanaume. Unaona tuko na wanaume kwa hii kijiji. Lakini wewe ni maskini uhohehae wa kujitakia. Why? Because you want to be a daddy's mama. Hai mtoto wa mama. Ati kijana wa mama. That is stupidity of high class. We need to change. Sidhani ati huku mtu anakikutumia pesa huaga ati anakupenda sana. By the way kuna mtu unatumia pesa si ati ni kuona ati usidhani ati umependwa sana ati umetumiwa 2,000. Sometimes hata huaga tunawatumia ili tujaribu kuonyesha hatuko chini hivyo kwa sababu tuko majuu. You know that is the slogan people use in Kenya. Una pesa na uko majuu. My friend, majuu sikukuja kutengeneza pesa. Sikuagi kwa chini ya pesa. Wacha kusema ati niko majuu na sina pesa. Hata kuna mtu ako majuu na familia yake inaweza lalia.
bibi yake hana pesa ya hakuna uko majuu. Na the reason why nasema hivi, unaweza kaa bila hata 2 months bila kulipwa pesa. Alafu ukigojea by the 2 months ile pesa utapata uanze kulipa madeni. Before hiyo mwezi yote ishe ili ulipwe pesa nyingine, unajikuta bibi yako anakwambia akia nani hatuna hata kituguu. Hatuna mpaka uga. Lakini wewe unaweza dhani huyo kwa majuu ni kukataa na pesa. Hatukataagi na pesa. Na mimi ninasemaga fika wewe ujione. Fika wewe tu huku ujione. You will be a witness of your own self. And I always give for example with myself. My first cousin mwenye aliniletaga huku. Nilifika hivi kulipa mshahara yangu ya kwanza akaniambia, "Kwani hutumii mabesti wako kwa kitu?" Nilimwangalia vibaya nikamuuliza, "Mimi nitumie mtu kwa kitu? Na hii pesa yenye nimesoetia hivyo." Aenda akakunywa pombe akiwa amekaa chini asemage kuna mtu wao majua amemtumia. Kali wale. Kwanza hiyo jina nilikuwa nimeipenda sana. Hiyo ndio ilikuwa jina yangu, hiyo ndio ilikuwa jina yangu ya kwanza kusema. Kali wale. Kali wale said into anybody. Kali wale. Pesa huku. Guy, we don't get it easily. Let me tell you. A celebrity from Kenya anaweza kuja huku majuu. Within one night aomoke kukuliko. Wewe umeshida huku miaka gapi? Huna kitu. Lakini celebrity atoke na huko. Akuja huku aibe nyimbo mbili. Ile pesa ataenda nayo hivi tu. Wewe haujai make. Alafu huyo celebrity ataendaga akijua majuu kuna pesa. Lakini wenye wako huku chini ya maji baba tunaumia. Unakapitia job brother. Kwa hivyo mtu mwenye ako Kenya, sister yako akikutumia pesa, brother yako akikutumia pesa, enda ulipe agent, wacha kukula pesa. You can use that money to make more money. How? When you go and pay agent, then ukuja huku. Alafu wewe ukienda kulipa agent, make sure uko na pesa, hata ukilipa hiyo nusu, make sure hata visa ikitoka hiyo nusu nyingine iko. Lakini si visa ikitoka, unaenda kusema no, I cannot afford, give me my money back. The visa needs to be cancelled. Even if you will get money, you cannot get the sum or the full amount. Watafanya hii hasara yenye umepeleka. Kwa sababu cancelling of visa, I know hata mtu mwenye ako majuu, unajua visa kucancel visa inatumiaga pesa. So, watu tukusikue hivyo. Pesa huku ni mingi, pesa iko, lakini si ya kuokota. Lakini huaga tunajifinyilia. Na kama wewe uko Qatar na kuna kitu nataka kukwambia, labda hujui, lakini mimi ninajua. Kama unatumianga ATM, make sure ATM yako isikue na 0.00 kwa sababu within that days, kwa sababu itakuwaga iki-expire, na iki-expire itakuwa ni gharama mingi kwako. Wacha niwaambie hiyo story kwa sababu labda watu wengi hawajui, lakini mimi ninajua. I have that notification. Kama uko huku Qatar, unajua kuna watu wengine wananyonyaga ATM, wanatoa kila kitu mpaka dirham haina. Make sure your ATM iko na 1 riyal, at least 1 riyal, lakini usitoe pesa yote. Within that days ikiwa haina kitu, ATM yako inakuwa cancelled. Like cancelled, you have again to go hiyo process ya kwenda, labda kuna mtu hajaambiwa mpaka na boss wake. Lakini mimi kama jawa Qatar, mimi nimekuambia mapema na hiyo ni sheria iko from the bank. Kwa hivyo make sure ATM yako hutoi kila kitu. Make sure ATM yako haina kitu. Kuna historia nyingine ningetaka kuaddress kwa mtu mwenye yako GAV. Nilisema nyinyi unajua mtu akifika GAV, hata kama ako na miaka 13 na wewe uko na miaka 40, anaonaga kama umetoshana. Hata kagi kuabiwa kwa sababu pia amefika GAV na amebebwa na ndege. But kuna watu wako na experience na wamekaa sana huku Qatar kama mimi. Mimi naweza kuhesabia zile ID zangu zote niko nazo za huku Qatar. Kwa hivyo usinione hivi, mimi ni mtu amekaa huku Qatar, naweza kuhesabia like 6 IDs zenye najua ziko hapa, zenye zime expire. Kwa hivyo nikiongea kitu, mimi naongeaga through experience. And I have to show you the real me. These are all my IDs. Nikikwambia kitu usionage kama mimi ni mjiga, najuaga kenye ninasema. Haya. 1 2 3 4 5. The reason why nataka kusema venye nataka kusema ni kwa sababu nimejionea vitu mingi sana. Na hizi vitu mingi sana zinakujaga wewe kukuaffect wakati unapata shida. What is this I'm trying to say? And maybe
You are there and you don't know, but you need to know. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6. These are all my ID. Hizi zote. Hizi ni ID zangu zote za Qatar. Haikuna. Naona? Hizi ni zenye zime expire. Niwaonyesha mahali kuna picha. Sijui nitaonyesha aje. Kwa hivyo mimi nikikwambia najua kenye ninasema. Huyu ni mimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna yenye imeanguka pale chini. Nikikwambia kenye nataka kukwambia, ujue ni mtu ako na experience. ID 6, kwa hivyo mimi ni mtu ame expire already. Na hizo ni zenye ziko hapa kwa wallet. Kuna zingine ziko na kampuni. Kuna watu wanakuaga hivi. Mtu kila nilisema siwezi kuambia venye utatumia pesa yako, lakini naweza kuambia kukuchanua kwa sababu kuna hata wanaume nimepata wakiwa na hiyo shida, na hiyo shida nimekuja kugundua inawasubua sana wakati mnakosana. Acha niwaambie kitu moja. Pesa, make sure every time, any time, any month, any time uko na pesa, ukiwa huku Qatar, uko na pesa unaweza jilipia ticket anytime. Na ticket hiyo ni kusema make sure at least uko na 2,000 ya Qatar. Make sure uko na at least 2,000 ya Qatar. The reason why nasema hivi, kuna watu wamekuwa wakipitia shida, wakikosana na kampuni, unaambiwa enda ulete ticket. Kama unataka kuenda basi enda ulete ticket. And to tell the truth, wewe huna pesa ya ticket, pesa uko nayo ulituma. Ukiona unatuma, hauna pesa ya backup in case of emergency unaweza tuma ticket. Kwa hivyo watu wangu, hiyo ni kuwachanua, hata sio kama Qatar, hata sio mahali anywhere kama uko mahali. Make sure uko na pesa kidogo umejibakishia, hata 2,000 tu iko at least. Hiyo ni pesa unaweza jilipia ticket. In case of emergency, uambiwe tunataka ulete ticket kama unataka kuenda. Surprise them. Enda utoe pesa kwa ATM. Enda utoe. Lipa ticket. Kwa hivyo nakwambia hivyo ni experience yenye niko nayo. Nimekuonyesha hizi ni ID zangu zote. Hizi ni ID zangu zote tangu nikuje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hiyo ni ID zangu 7 IDs. Kwa hivyo nikikwambia kenye nakwambia, najua kenye nasema. Ni mtu akona experience. Kuaga na pesa, umejipakishia mahali. Hiyo hakuna kuguza 2,000. In case of anything ama emergency anything, waambia unataka kwenda nyumbani, wakwambia enda ulete tiketi. Uko na backup ya kwenda kujinunulia ticket. Lakini si kusema sina ticket. Ukiwaonyesha huna ticket, utasumbuka before wakulipia ticket kwa sababu uko na emergency. Kwa hivyo hiyo ni kaidia tu nimekuibia. Kuaga na backup tu pesa kidogo, in case of emergency unaweza jilipia ticket. Inaweza kuwa ni emergency, inaweza kuwa mmekosana na wanataka ulete ticket. Hivyo tu, kwa sababu hivyo tu ndivyo unaweza win case. Na hata ukienda embassy watakwambia kitu kama hiyo. Make sure at least uko na pesa umejiwekea kidogo ya emergency. Ukitaka kwenda unaenda nayo. Hata kama utakuwa umeiweka kazi, si lazima ikuwe kwa ATM. Kaa tu nayo. Tusiwe tunajidrain sana, una drain, unaachwa bila kitu mtu wangu. Hapo sawa? Hapo sawa? Kwa hivyo, na watu wasichana wenye mko huku gafu, mko na shida ingine, na hii shida nilikuwa nimeongea tena. Na I'm very sorry to say so, kwa sababu nyinyi ni watu wazima. Na ukiona mtu ametoa nini, huyo ni mtu mzima. Wacha niwaambie kitu moja. Kuna hii kesi nakutwa nayo sana kwa inbox yangu. Na ni pole sana wanaume kwa kusema ukweli, kwa sababu wacha niuseme ukweli. Kwa sababu unajua watu wawili wapenda nao, wamelala kitanda moja, you never know. But I have to say this because mimi kazi yangu ni kusaidia vitu kama hizo, kwa sababu niko na kesi kama hizo mingi. Na I think I receive these cases almost every day. Na labda wewe huko umesikia. Wasichana wangu, mnajua venye mimi nawapenda. Na wasichana mnakuaga na roho rahisi sana. Roho yenu ni rahisi na ni roho mzuri sana. Lakini hakuna mwanaume ako Qatar mnachatigi na yeye ati kwa sababu ako Dubai na wewe uko Qatar na mwingine ako Saudi Arabia,
Usidhani hapo kuna mapenzi. Inafikaga mpaka unakwambia nikopeshe pesa eti tujenge nyumba, at least kwa sababu tukienda nyumbani tutakaa pamoja. Hiyo mapenzi yenu mnapendana hapo kwa messenger mpaka mnafika kwa imo na WhatsApp whatever. Hiyo mapenzi wachani iache kufika hapo kwa pesa. Kwa sababu inafika kwa pesa, mnaanza kukosana bure, mnakuja kwa jawaka taro. Wasichana ni nyinyi naambia sana. Kwa sababu mnaumizwa sana na hawa wanaume. Mwanaume anakukopa pesa, anakunyang'anya, anaanza kukutusi, anakublock, unalia na hiyo pesa yako ilienda. Hata afadhali pesa yako ikuliwe na mtu wenu. Mwanaume anakukopa pesa aje mjege na hamjuani. Hiyo ni kudanganywa. Hata kama anakupigiaga simu akiwa hana nguo, anakupigia simu akiwa uchi nini, eti ili akuonyesha anakupenda. My friend, ikifika ni pesa, hapana. Wacha nikukopeshana pesa, ati unatumia mtu pesa, eti ili adhani unapendana sana, ati ili mjege. Hiyo ujinga tuache. Nyinyi wanaume wacheni hiyo ujinga kukopa wasichana pesa, mnawanyang'anya. Kama unakopa pesa, bora usirudishe. Na msichana ndugu yangu tafadhali, tuache kukopesha hawa wanaume pesa, wamewanyang'anya sana. Na mnanyang'anywa, mnakuja kwa jawaka tayari. Mimi nikienda kuitisha mtu pesa, ananitumia picha amekaa hivi amebonya. Buda, unajua mimi ni nani? Mimi usinilete. Nitakuboda. Sasa mimi nastaki kubodoa. Mimi ni mbodani, lakini sitaki kwenda kuonekana kwa social media tukibodana kwa sababu ya mtu. Ati mimi naenda kukuulizia nikikuitishia pesa. Hapana. Mtu kama anataka kukopa akope bank. Kuna Zenka, eda download Zenka anza kukopa huko. Zenka runiko. Eda huko ukakope huko. Eda ukope mshwari, eda ukope hao watu, eda kwa bank kukope huko. Lakini asikukope wewe binafsi. They are taking advantage of you. And because you have a simple heart and a caring and a loving heart, they take that advantage. Unaumizwa roho. Ukiumizwa roho, unakuja kutulizwa na jawaka tar. Okay. Nisikuwe na hiyo roho na hiyo roho sasa tena ya kushida nikilia na nyinyi wasichana wangu. Tuwasikue hivyo watu wangu. Kama mtu anakupenda, basi ngojeni mpatane Kenya. Muende mkabonye mali mkiwa pamoja. Muende mkabonye mali. Siku hizi wanaume ndio mnakopa pesa, instead msichana akukope. Msichana ukiona mapenzi imeanza kufika hapo kwa kukopa pesa, make sure umezima data. Akipiga simu wacha iingie, lakini futa pale juu sima data, alafu uchukue. Ianza kulia titi. Haita connect. Asadhani ni data iko baya, lakini wewe umemfanya hivyo. Sio ni idea mzuri. Hiyo ni idea kali jo brother. Usimkatie kukata simu hapana. Make sure umezima data pale juu, alafu unachukua simu. Atasida hapa kisema haro. Kwa sababu mnanyang'anywa bure. Mimi sitaki msichana umizwe. I don't want to see you suffer. Because I care about you. I know how struggle you go taking that money. I know. Na si wasichana tu wanatesekaga wakitafuta pesa, hata sisi ukapitia. Wanadhani eti ni wasichana tu wanaumia. Ni venye tu wasichana wako na roho rahisi. Sisi ni venye tu tuko tuliubwa na roho mzito. Sisi tunapitia sana. Kwa sababu unakuta pale manager ametoka wapi? EJ. In Egypt. Akitoka huko mnaanza kugombana na yeye. Sababu anataka kujigoga kifua, na wewe unajua mimi ni Mkenya juu brother. Ukiniletea nitakutoa mango. Na unajua we Kenyans men are a man of few words. We don't talk too much. But we act very quick. And what is our action? Either you keep quiet or you fight. But you don't talk too much. The only person who is allowed to talk too much is me. Because it is a calling from God. And whatever I talk must make sense to you. Even if it don't make sense to 250 people who are watching me, it can make sense to one person. Let us be good. Wewe mtu mwenye ako Kenya. Mtu mwenye ako Kenya. Utafika utajionea. Wasichana kama uko Kenya unataka hiyo kazi ya nyumba, nitakuonyesha, nitakuja siku nyingine nikuambie. Kwa sababu najua we know, everybody know. Kenya kama countries zingine zimekaukiwa na tunaonaga ati wao ndio kuomoka.
ni Kenya na ni venye tumezoea kuibio. Najua kumekauka. Kwa hivyo you can take that chance, my girlfriend. Na wasichana nyinyi, kwa sababu najua kujipanga na pesa yenu sana, unaweza jipanga toka Kenya ukuje ufanye hiyo kazi ya house manager. And I told you, usikuje na your own thinking ati unataka a good boss. You can make your bad boss to be the best to you. How? Stop listening to people. Be your own self. And pray God so much. Be your own self. Do you want to tell me that everybody in Gulf country, every girlfriend who is in Gulf country is suffering? No. Kuna watu unajua kuna watu waliubwa na, I'm sorry to say so, na hiyo damu ya kusikia tu kukaa na mwanaume. So she cannot survive in that house kwa sababu hatoki nje. Anasikia tu kwenda kutafuta mwanaume na huko. But not everybody who need a man outside. Kuna watu unajua kuna wasichana uaga sijui venye wameubwa. Kazi yake tu anataka tu ni kutesa. Kwa sababu anajua hata kwao hawana shida. Lakini wewe umetoka na huko mashinani, unakuja kujifananisha na msichana uaga alikuaga amemake it huko tao, mtu alikuaga too much no. Unataka kucompete na yeye. Utaumia na utafanya familia yako hata ichukiwa na watu neighbors, kwa sababu the moment utakuja kuzalia huku uende nyumbani na miba, na hata mtoto anakaa brown and white, hajulikani ni wanani, hiyo ni shida nyingine tupu. That is a very big shame. Kuja huku ukijua I'm here to work, usikuja na expectation mingi. Kuja tu ukijua nimeenda kazi ya house manager. Okay, that is my job. Hiyo ndio kazi ya house manager. Okay, bas. Usifikirie ati ukitaka kufikiria kazi nyingine, fikiria ukiwa na pesa yako. Enda nyumbani, sasa anza kuapply kazi yenye unataka kwenda ya nje. Na niliwaambia hata ukifika huku majuu, huku Qatar ama wapi, ukiwa na akili timamu, you can change your life, but not a shameful life. Shidage msichana shidage huko akipigana akifuatana na karao, hataki kuona gari ya polisi kwa sababu ana anytime anaweza shikwa. Msichana hataki kuona gari ya nini, akiona gari tu mpaka ambulance akisikia wiu anarudi nyuma haraka sana, kwa sababu hajui kama ni polisi wamekumkujia. Kwa sababu hiyo life unakuja huku badala ukue na starehe, unakaa na stress. Unapata pesa yako ukiwa na stress, unaenda tu kama fisi. Unakuwa tu kama fisi, unaenda tu ukiangalia nyuma kwa sababu uko na uoga. Anytime unaweza arrestiwa urudishwe. Na there is nothing shameful kama kudeportiwa. You can be deported na kitu ya bao ina make sense. Lakini si kudeportiwa kwa sababu ulipata ukifanya vitu zako na huko. Vitu zingine that is very shameful. Lakini kwa sababu jao kakiongea hapa kanaonekana ni katoto, it's okay. Mimi ni katoto kazuri ka Mungu, nikijiambia but maybe God yes, this guy is a very good, I'm a small boy, a good boy of God. We can build and we can shape our name. Hata serikali, hata nini sinaitoaje, hata nini woi, hata country zingine sikisikia mtu anatoka Kenya, they appreciate. Slow clap. Kwa sababu wenye tuko huku tumetengeneza jina. And let me tell you my friend, hakuna wanaume wanapendwa huku Qatar kama mwanaume wa Kenya. Ukipatana mtu anakuja, where are you from? Kenya. Kenya very good. Kenya mia. Because we have a very good name. If it is work, we are number 1. Discipline, number 1. Cleanliness, number 1. English, number 1. Hard work, yani sijaiona Mkenya amekuja huku badala salary yake iende juu ati inarudi chini. We always make it in life. Kwa sababu sisi tukikuja huku unatengeneza mahali unakula. Make your first, inaitwa aje, make the mahali unafanyia job. I'm very sorry. Mimi naongeaga sinaga full stop. Hata kufikiria inakuaga ni shida. Mimi natoka naongeaga tu niongee vitu mingi. Ile mahali unafanyia kazi, let it be wacha ikue unaona ni kama nini,
sijui venye nitasema. Venye tu unaweza protect mtoto wako hata kwa simba ikikuja. Make sure you are protecting that job. Be good to it. Ukitoka na huko nje sasa enda ukatese. Respect that job of yours. That's the way we survive here in Gulf. Security akienda kufanya kazi yake anajua I will start here 9 hours and I have to do what I'm called to do. Lakini si nianze kusubuana na wakubwa huku ati kwa sababu mimi nimetoka Kenya naona kuna mtu fulani pale ati anafanya kazi kwa sababu ya unaona ati kwa sababu anakaa chini na wewe umepewa security ya kusimama na unadhani kwa akili yako unajiambia umesoma kumshida, but you don't know the process. Hujui mahali amepitia, hujui kama amekaa hapo miaka mingi kukushida. Ndivyo maana unaonaga sisi we accept and we move on. We accept and we move on. So tukijega huku sisi wenyewe tujege jina yetu ikuwe kubwa kama venye already watu wenye wako huku wa Kenya. Naonaga mpaka wakati wa sherehe huku Qatar wanaendaka kuiba. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu. Mnapeago mpaka bendera wanaenda kuiba ku celebrate. Kwanza hiyo kikosi niliwekwa. Sasa nitakuwa nikienda. And thank you so much kwa mtu mwenye aliniweka kwa hiyo kikosi. Nitakuwa nikipiga drama. Kenya watu wanaenda ku celebrate kwa sababu wanatabrika. These are Kenyans. By the way, huku Qatar we have a very good name. Kenyans have a very good name in Qatar. Isipokuwa tu watu fulani walikuwa hapo nyuma walikuwa wanataka kuharibu, but we have a very good name. Let us continue being good. At least hata watu wakisikia mtu anatoka Kenya haunyimwi visa. Na unajua hakuna visa inakuwaga gumu kupata kama ya Mkenya. Now the reason why wadosi wengi hata mimi nimeenda chini nikauliza wadosi wengi kwa nini visa ya Kenya inakosaga hivi. Wakaniambia Kenyans you cannot bring a cleaner here in Kenya. They believe that huaga wanaamini huwezi leta cleaner Kenya. Kwa sababu wanajuaga kuna bosi watatu wawili nimeuliza hivyo wakaniambia you know the moment you bring Kenyan here as a cleaner ataanza kukuambia amesoma and when you go through his CV it is true amesoma anataka kuchange job. So that is the problem we have with Kenyans. And that's why watu wanasemaga you know we have too much security in Kenya. Kwa sababu pale kwa security you need to be smart. Niliwaambia kama huko Kenya unadhani security ni wale wa kushida na fibo huko Qatar ama Dubai, hapana. Kama ni wale wa kuvaa zile flat masweta huku unakuaga. And let me tell you hata askari wa huku huaga ana respect security. Take that to the bank nisema kama aturi. That is very true. They respect securities. Security wa huku huaga amepewa heshima hata sijaiona hivyo mimi. Security they are critical. Hata mtu akuwe ni son kwa aje na kuna reception na kuna security hawezi eda any step, lazima security ajue kila kitu, kila details. Security unakuta security 1 security 2 they must go through that process. They respect because that is their duty. Anything go mess kila kitu kidogo tu iko. Acha nikwambia hata manager tu. Manager hao wanajifanyaga ni wakubwa sana. Mahali kuna security hawezi ingia hata kama haja sign in ama amerogi na marog out. Hakuna kitu anaweza fanya bila kujulisha security. Kwa hivyo usibebe hawa security hivi. Tusikie mtu anakuja kazi ya security. Na ndivyo maana job yenu iko na pesa mingi. Kwa sababu the work is very nice job. Although kama wewe unakulaga Weetabix kwa wewe ni mtoto akulewa na Weetabix, utakaye kufanya kazi kama hiyo, ati unadhani unakuja huku kusimama, ati kidhani utapewa fibo, utakiwa ukilala nje kuchuga mwizi. Huku hakunaga mwizi unachuga. Huku hakuna mwizi unachuga. All you need is to give direction. Hata wanakupatia kitabu, lazima you make record. Kazi yao ni kufanya hivyo. Security akikwambia hivi, huku hakuna kubishana. Security says hata kama wewe ni nani, security akisema ni hivyo direction. Hata kama ni gari ya polisi aseme wait boss, haiwezi pita. Si security wa fibo ati unaletoa kahawa hapa usiku na kikombe. We usidhani ati ukikuja security huko unakujaga security hiyo unafikiriaga ati ni security lazima ukae na mbwa ili mwizi akikuja mnasaidiana. Huko hakuna mwizi na huko hakuna giza. By the way sijaiona giza. Although kuna mahali niliangukaga nikavunjika. Kuna mahali kuna giza. Kwanza na huko sana hii na hili. Kwanza tulikuwa tunachesiwa kuna madogo.
So hii video yangu ilikuwa ya kukuja, live yangu ilikuwa ya kuambia mwache kukula pesa ya watu wewe mtu mwenye uko Kenya, wacha kukula pesa ya brother yako alafu unakuja kutuharibia jina. Kwa sababu record ikiangaliwa hakuna, na wenye mlienda na wao picha zao zimetoka, wamelipa, na ni kwenda kwanza wengine wanaenda nini kesho, kwa sababu watu hakuendagu hivyo tu. Ukiambia mtu tu anakuja security, wanaonaga ile security ya Kenya. Sijui kama nitapigwa picha na security tofauti, niweke picha kwa Facebook muone venye huaga wako smart. By the way nasikiaga kama naweza fanya hiyo kazi ya security. Sio ile wanachoneaga kofia ya blue ile inakaaga sijui inakaaje. Security wa huku wacha nikwambie, they are very smart guys. Wanakuaga, wacha nikwambie, kama kuna watu wengine wanakuaga smart wa security ni wasichana wa Kenya. Wasichana ka Kenya kakiwa ka security, hata unaweza dhani ni katoto ka king, unaweza dhani ni ka queen. Hi guys, how can I do for you? Na kuna security alinisaidiaga sana pale City Center. Security wangapi? I always respect those people. Mlinisaidia kwa sababu ile pesa ningekuwa na nimelipa sahi. Hey guys, sikuaga na ID hiyo time. By the way, ID yangu itoka. Mlinisaidia juu sikuwa na ID. Naona venye niko na mingi hapa. Mlinisaidia sana. God bless you so much security. Wanajijua wenye walikuwaga pale City Center. Nilikuwa nataka ID lakini nilitumia ID yenu, mlifanya vizuri sana. Hiyo connection na hiyo kujulikana sometimes ni kuzuri. Kama sikuwa hamkuwa mnanijua ningekuwa na mashida. But God bless you so much. Mimi nawapenda sana. Tuendelee kusaidiana. Hiyo job ya wasichana kama mnaitaka, mimi ikitoka tu hivi, na job ya Saudi Arabia yenyewe niliwaambia kampuni ikitoka tu hivi nitawaambia. By the way, mimi hata naweza enda Kenya, naweza toka huku Kenya niende hiyo job ya Saudi Arabia hiyo ya kampuni. Nifike huko Saudi Arabia, tungangane na hao watu wananyanyasa wasichana. Kwanza mimi naweza kuwa huko free. My friend, tumekuja kuchange vitu huku. Kwa nini mnanyanyasa wasichana? Kwa sababu nyinyi mnataka kungana. Lakini wacha niwaambie kitu kingine. Nilikuja kugundua kitu kingine. Mkijipiga kifua watu wa Saudi, hamtasaidiana na embassy. Embassy ya Saudi Arabia inafanyaga mpaka na ina operate mpaka Iraq. Ni Iraq, si ndio? Embassy ya Saudi Arabia ina operate country mbili, Iraq and Saudi Arabia. And again, Saudi Arabia is very big. Unasikia ati mahali embassy iko, ukitaka kwenda kwa embassy mpaka unaenda like 6 hours. Kwa hivyo you need to be patient, you need to be together, you need to be polite. Na watu wenye wanafanya embassy kazi huko, although hamuna tofauti na hiyo serikali yetu, tumeumizwa sana. And if we don't come together, young generation, tutazidi kuwa maskini. Huku kuna vinyozi, but I don't shave. I want to wear dread. Taka kukuwa mrasta man. Unajua kasichana kagu kaliniambia, my first born aliniambia, Michelle, Daddy, kwa nini ulinyoa? Kumwambia I just need to be relaxable kecho. Akakasirika, haniongeleshaga juu nilinyoa sasa. Nikalea akaniambia, Daddy, kwa nini nywele yako inamea haraka hivyo? Na kwa sababu mimi ni baba lazima nimjibu, nikamwambia kuna fertilizer ya nywele huko Qatar. Niliweka fertilizer ya nywele, akaniambia nimpelekee. Sasa mniambie nikienda nyumbani nitaenda fertilizer gani? So I don't know what to do. Nikukula mihogo juu. Akina wapenda sana. God bless you so much. Mtu amekuja saa hii na anataka kuwatch hii video yangu yote, utaipata pale YouTube Jawaa Kataro. Na nilimwendete muno. I love you so much guys. Na nimekuja watu wa Kikuyu, nimekuja na nataka kukuja na news zingine za Kikuyu. Takuwa nikisoma news ya Kikuyu, lakini ni news ambayo haitakuwa make sense. Na kama mnataka niwape for example, mnaweza niambia tebu tupe for example hapo. Nataka kuwa nikisoma news ya Kikuyu, lakini ni news haitakuwa make sense. Labda ikuwe ikikuchekesha lakini haitakuwa make sense. For example, tuseme nataka kusema ati je na ila uo haki jao akiwe uko fani. Thank you so much. Na thank you for having me.
nataka kuwa nikisoma news. Mtu mwenye hata kuwa akisikia Kiswahili tafadhali unisamee kwa sababu hiyo ni news sana. Ni news, hiyo ni news ya nini? Hiyo nimesoma comment. Hiyo news ya Kikuyu watu wangu. Haiwezi make sense na Kiswahili. Itakuwa ikimake sense na Kikuyu kwa sababu itakuwa ikienda hivi. Kama ni kitu, yani ni kitu si muhae. Sijui kama ni fane, kama haiko fane mniambie. Haya. Ni guthoma riu. Haya. Ni mwihoko wakwa wi haria hothe uri wina thayu. Maya ni mohoro maitu ma thaa ici ngiguthomera nie njitagwo Njau wa Kataro. Muini wa nyimbo cia kugoca na ni akoragwo muhunjia kuria mwena wa Kiambu niwe Mike Roa. Unasikia hai make sense? Nimesema muini wa nyimbo cia kugoca na ni akoragwo muhunjia etagwo Mike Roa. Ni igite ni kuhuranira giti kia ugavana wa Nairobi. Sasa unaona, nasema Mike Roa anaibaga nyimbo za kugoca na ni pastor lakini anataka kusimama kiti ya ugavana. So muini wa nyimbo anatoka igwate mutungatiri umwe munene wa kanitha wa Cathedral na ni akoragwo akiina nyimbo cia guthathaia Ngai niwe Mike Roa. Na igite ni akahuranira giti kia ugavana wa Nairobi. Agacoka akaiga ati ni akirukite ikiro ciothe cia gukorwo akirugamira gavana ucio. Mike Roa nathite na mbere na kuga ati we ni athomete na akarikia mathomo nginya haria hagirire na ni araigwo ne kuiga ngita thi atike gavana wa Nairobi. Andu othe ni marorio Mike Roa makamuthura na ni ekurutira andu wira. Alafu una translate na Kiswahili. Sinaona watu wanasema ni dahe nane. Si ndivyo nimesema ni haitakuwa ikimake sense. Kwa sababu Mike Roa kuna mtu anacheka. Mike Roa Mike Roa uria ugite ni akarugama na kiama giake kiria gitagwo ni kiarie ti kiarie. Ni igite ni ekwanji gucabithia flyers ni getha cikorwo ikiheanwo Nairobi yothe. Ati kiama kia Mike Roa gitagwo ni kiarie ti kiarie. Getu. Oi. Ureke tuthome mohoro mau mekaringa. Riu nguthoma ndi serious. Ni mwihoko wakwa wi haria hothe uri wina thayu. Maya ni mohoro maitu ma thaa ici ngiguthomera nie njitagwo Njau wa Kataro. Mutungatiri umwe wa kanitha wa Cathedral na nowe ukoragwo kiine nyimbo cia guthathaia Ngai niwe Mike Roa. Ni ehitite na akauga ni akarugama giti kia ugavana Nairobi. Mike Roa uria ugite ni akarugama na kiama giake kiria ararikiri kuruguria muthenya wa ira kiretwo ni kiarie ti kiarie. Ni igite ni akirukite ikero ciothe cia gukorwo akirugama na kuhuranira giturwa kiu kia ugavana. Mike Roa uria ukoragwo akihutia ngoro cia andu nyingi na nyimbo cia guthathaia Ngai. Na igite ona kuhunjia no guthina mbere na kuhunjia na kutathaia Ngai o ta uria kwagirire. Macio ni mohoro maitu ma thaa ici mau mangi ni nguguthomera ndeciria nie ngetwo Njau wa Kataro. Mukome thayu na mlale salama na mnapendwa na God bless you so much. Akiwewe Njau. By the way, miss kuagi na imo. Unajua mi nilidelete imo. I don't like imo. Sababu the moment umefungulia imo inaletaga notification kama milioni moja. I don't like. Speedy. I have to go and God bless you so much. Nawapenda. Bye. Hiyo job ya wasichana ya hao kama mnataka tutaongea chaitoke Katari. Thank you so much. Lakini sasa hii ni rate. Sawa.